Wa mtoto mwenye umri wa miaka mitano kutoka kijiji cha Busolwa eneo bunge la Shinyalu kaunti ya Kakamega na uguza majeraha ya panga kichwani baada ya kudaiwa kula ugali wa nyanyake. Inaarifiwa kuwa mtoto huyo alikuwa na wenzake wakicheza karibu na nyumba ya nyanya yao kabla ya nyanya yao aliyekuwa mlevi kuwapa ugali jana jioni, ila nyanya huyo alipoamka asubuhi ya leo alizua kioja akitaka kujua aliyekula ugali wake, na ndiposa mtoto huyo akapokea kichapo cha mbwa. Kuja sibusi hakuna mmoja akaniitia akaniita kwa mlango. Kaniambia mama koka ndako nikate na panga. Kidogo naangalia mtoto kwa kichwa mtami inamwakika. Mimi nilisituka hata yeye sahili hata siku najua mtoto kuna panga kwa kichwa ni mtami inateremka. Nikaanza kupiga manduru nikatoka nikaenda hivi huko juu huko nini huko kwa usalama huko kwa nini kwa vuani kwanza. Sema niende ni staki kwanza ya nirudi hivi. Yuhu mwadha ya misi kaingi vizuri na ya hapa. So kitoka na nifukuza, mwibu wananga kwa Nairobi, hata mimi nimemaliza mwezi moja, hata sijaza, mimi mtoto angu mbado zijachakaa chati chini huu. So kizanga ambayo amefanyia mtoto, kizanga ambayo hatuchafuraje kama jirani. Iye huyu mama ni mama wa kiburi, si pombe peke yake. Juu watu wengi wanakunywa pombe, lakini kuna wengine hawawezi kata mtoto, huwezi kata mtoto kwa ajili ya ugali na ni mtoto wa kijana yako. Wajukuu wakienda kwa mama kwa shosho, shosho huwa anawatorosha. Na hata jana mtoto atakatwa ni kwa sababu ya ugali.